Askuzi maboda boda mazi hata nafikiri lakini hatutakula jeuri, tutakula kama kawaida. Maana kwa sasa yangu haina insurance, haina PSV, haina driving license, mimi mwenyewe niko GK sina lolote. Lakini sasa kulingana na kwamba vyenye vikwazo vimewekwa na serikali ya Kenya, so mwisho wa kula Mungu anatoa riski kivyo vyote vile. Najua na mimi kwa nitapata. Maana kama hii boda boda yangu ifanye kazi, lakini sitoweza kukosa kula. Maana si bora tulipate abiria ni bebe. Bora tulipate na abiria ni bebe ili mpate riski. Sio lazima nipake kwa boda boda. Hata mimi mwenyewe nikijifanya mimi niko sawa. Unaenda? Unabeba? Nabeba. Twende. Lakini utapanda hapo, sio hapo, utapanda hapo. Maana hiyo boda boda yangu sio jua siku hizi tukipika sitakikani. Haina nani, haina insurance. Unabeba kweli? Naenda kubeba panda. Haina insurance, panda. Twende.